Matokeo ya nafasi ya mwenyekiti wetu wa mkoa, wagombea walikuwa watatu. Mmoja alipata kura 16. Mwingine alipata kura 290. Na wa mwisho huyo unemfikiria wewe alipata kura 902. Sikilizane bado. Nasema hivi, Brigadier General Agostino Simule Bailanga alipata kura 16. Ndugu Godwin Tazaria Mkanwa alipata kura 290. Ndugu Adam Omar Kimbisa alipata kura 902. Kwa matokeo haya basi, na kwa heshima mlionipa, namtangaza rasmi ndugu Adam Omar Kimbisa kuwa mwenyekiti wetu wa mkoa kuanzia tarehe ya leo tuliyomaliza uchaguzi. Ccm oye! Ndugu mwenyekiti, kwa heshima, hayo ndio matokeo ya uchaguzi wetu tuliofanya leo hii, na nikuachie basi, labda wakaribishe miongoni mwa washindi wetu hawa atoe neno lolote la shukurani, na baadaye pia mkaribishe mwenyekiti wetu mpya. Wakati huo wewe unaaga kwenye kiti hiki, na tunampisha mwenyekiti wetu mpya atusalimie, aseme alichonacho, na halafu tuendelee, atufungie kikao. Asante sana mwenyekiti. Sasa azungumze machache na kutufungia mkutano wetu. Asante sana. Ccm oye! Waheshimiwa wajumbe, kwanza nawashukuru nyinyi wote kwa kunipa kura zenu za ndio. Sina neno jingine zuri zaidi ya kusema asante. Asanteni sana, na naahidi nitafanya kazi na nyinyi wote, wala usio na wasiwasi. Hata kama ukunipa kura yako, mimi ni kiongozi mtu mzima. Nyinyi wote wengine ni vijana wangu, wengine rafiki zangu, wengine wapwa zangu. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia sasa tunavunja makundi, hakuna kundi la nani wala kila kitu. Tunabaki na kundi moja tu la CCM, na lazima kuna kazi ya kufanya. Natambua ndani ya wilaya zetu, baadhi ya wilaya kuna mabonde, kuna nyufa. Kazi yangu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha hizi nyufa tunaziziba, ili tuwe na chama kimoja, alafu tuelekee tukijenge chama tayari kwa uchaguzi wa 2025. Ndugu wajumbe, leo nimejifunza kitu kimoja. Nimejifunza kwamba kumbe Dodoma hatuna ukabila, kumbe Dodoma hatuna udini, kumbe Dodoma tuna CCM moja tu peke yake. Na hiyo ndiyo kitu ambacho lazima tukilinde kwa heshima zote. Tusiruhusu ukabila, tusiruhusu udini, kama tulivyoonyesha kwamba sisi ni wamoja na tutaendelea kuwa wamoja. Hivi sasa mlichokiwa kimewaleta, nilikuwa najiuliza hivi kimewaleta nini kutoka huko mlikotoka?
Nikawa natafuta jibu, nikakuta kumbe nyinyi mlikuja kutengeneza timu. Nyinyi ndio wenye timu, mmekuja kusajili wachezaji. Kazi yenu kubwa iliyoleta kutoka huko mlikotoka, kutoka kwenye kata zenu, nyinyi ndio wenye timu. Mmekuja Dodoma kuja kusajili wachezaji, na wachezaji mmekwisha sajili. Mmetafuta nani captain, nani forward, nani goalkeeper, na wote mmewapata. Kwa hiyo kazi yenu ya kuja kusajili mmeifanya vizuri sana, na mimi nawashukuru. Narudia, mmekuja kutoka huko mlikotoka, kutoka kwenye kata zetu, ili mje kusajili wachezaji wazuri, wachezaji watakao tusaidia kufunga magoli 2025. Kwa hiyo kazi mmeifanya kazi kubwa. Hawa ndio mbele yetu, hawa ni baadhi au ni wachezaji wetu. Hata mzee Lubeleje ni mchezaji mzuri na atacheza mpira mzuri, na nawaamini mmefanya kazi kubwa sana. Niwashukuru sana waheshimiwa ujumbe kwa kazi nzuri mlioifanya. Sasa basi, baada ya muda mfupi itabidi tutengeneze utaratibu wa kuhakikisha jinsi gani tutajipanga ili tuweze kuhakikisha kwamba huko kwenye kata, huko kwenye wilaya, na sisi mkoani tunafanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunakijenga chama chetu. Haiwezekani tukaenda na chama chetu kwa uchaguzi wa 2025 vipande vipande. Haiwezekani, na sitakubali. Namba tuliyoizoea Dodoma ni namba moja. Namba tuliyoizoea Dodoma ni namba moja. Na sisi huwa tunajisifu kwamba hivi kila mtu ana kwao. Wengine kwao Mwanza, wengine kwao Sumbawanga. Lakini Chama cha Mapinduzi huwa tunajiuliza, kwao wapi? Jibu ni kwamba kwao Dodoma. Sasa kama Chama cha Mapinduzi kwao ni Dodoma, tunapataje namba 23? Haiwezekani. Lazima turudi kwenye namba. Na namba moja sio mwenyekiti, namba moja ni ya kwenu nyinyi. Muhakikishe tunakijenga chama chetu. Hivi si kwamba nasema kwa vibaya, na naomba radhi, nasoma, nataka tu niseme kwa ajili ya mfano. Hivi kwa mfano tuko tumejenga majengo 20 ya ghorofa. Tukienda kwa wananchi kuomba kura, tutawaambia sisi tuna majengo 20. Lazima tuonyeshe ustadi wa namna ya kukaa na wananchi wetu na kuomba kura. Kwa wimbo uliobaki kati ya sasa na huko tulikokwenda ni kuhakikisha tunaondoa tofauti zetu. Pili, tunahakikisha tunafikia wananchi kuanzia matawi. Tatu, tunakipa chama chetu nuru, harufu nzuri, kinukie, kipendeze, watu wakipende. Vinginevyo mashati ya kijani peke yake hayatoshi. Kinatosha nini? Kinatosha huduma gani tunatoa kwa wananchi wetu ili chama chetu sasa kinukie kwa wananchi. Mheshimiwa Speaker Mstaafu, sasa ukiniachia, usiponishika mkono ukiniachia, nitaongea mpaka saa 6 na watu wamechoka. Itoshe tu kusema niseme la mwisho. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Kusema kweli, leo mlichofanya pamoja na kuteua timu, kama mmeniongezea umri kidogo hivi, najisikia kijana zaidi kuliko kabla ya uchaguzi. Unajua uchaguzi kitu kigumu sana. Hapa kama mlituona, sisi wengi tuko tumechoka. Ukianza kufika, nilikuwa natetemeka wakati ule, lakini sasa nashika mic kwa raha zangu. Lakini kipindi pili naenda pale kwenye mic pale, ilikuwa tabu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana tena, naombea kila laheri. Tutafanya ziara huko kwenye wilaya,
na kama kawaida yangu, kama mlivyokuwa mmenipa kipindi kile, nilifanya ziara sehemu nyingi sana na nilihamasisha watu wengi sana. Baada ya kusema hayo, niwatakia safari njema, mfike salama, na nimeambiwa halmashauri kuu iliyochaguliwa leo ibaki hapa, kuna kazi maalumu ifanye. Na wajumbe wa halmashauri kuu wote waliochaguliwa wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wabaki, kuna kikao cha dharura. Baada ya hapo nasema asanteni sana, nawatakia safari njema, nawapenda sana, tutakutana sana, na nasema hii inaitwa shindi. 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 Baada ya kusema hayo, nimefunga mkutano huu rasmi. Asanteni sana.